Hello wa Kenya. Huyo mtoto anashinda nikipost hapo, ndio huyo mamake. Ndio huyo mamake. Tuko hapa deportation. Abu angalia mamake venye ameisha. Huyu mama alishikiwa hospitali. Abu tu hiyo nini waone. Huyu mama alishikiwa hospitali akiwa amekewa sumu na dalala, ndio amuibie mtoto wake. Hello my good people. Leo niko na hii case ya huyu msichana mwenye ana trade Mkenya. Msichana mwenyewe ni Kemboi. Kwa saa hii ako deportation, na kulingana na stories zake inaendelea hivi. Huyu msichana aliweza kukemboi, na wakati alikemboi alipata mimba. Na hii mimba yenye alipata ilikuwa ya Mpakistan. Waliweza kusumbuana na madarara na madarara, na kama unavyojua wakati mtu amepata mimba akiwa huku Gaf, kitu cha kwanza inakuanga ni kufikiria kutoa ile mimba. So that's why huwa unaona watu wengi sana, either unasikia mtu alikuwa na complications ama amezaa mtoto na mtoto amekuwa na complications. Before niwaambie the full story of this lady, what happened na ninini ilifi, na ninini kumekuwa ati ata mtoto wake amekuwa ati aachwe na yeye aweze kudipotiwa, na ni kwa nini hata darara ako inasemekana ati anakatalia yule mtoto. Nataka niseme mambo mawili ama matatu. As you know guys, I usually don't bring news in this platform. I usually create awareness because these things usually happen. Ya kwanza, si eti huyu msichana ni yeye wa kwanza kuzalia Gaf. Na hata kuzaa si vibaya. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. But the only problem is ni wapi umemzalia, umezaa na nani. That is the only problem. A child is very innocent. Hakuna vile mtoto anakuanga na makosa. Hata mwenye kuzaa si eti hata ako na makosa, sababu maybe alipata mimba kwa njia nyingine yenye yeye kuelewa. But I want to say this. Wakati watu wamekemboi, tunakuanga na three to four types of kemboys. Mwenye haelewi kemboi ni nani? Kemboi ni yule mtu mwenye alienda kufanya kazi kwa ile country yenye alienda kufanya kazi, akaweza kutoka kwa contract. Wengi huwa tunakuja na contract. Ametoka kwa contract na ameamua kuenda kukaa kazi, kutafuta kazi kipekee, aende afanye kazi nje ya contract. So contract ulikuwa umejaza ya miaka mbili, unaweza amua utoroke. Maybe umemaliza contract yako, utoroke uende nje ufanye kazi. Wao ndio wetu wenye huwa tunaita Kemboi, na ndio tunaongelelea leo. Hawa watu wanatokanga nje kwa njia mingi sana. Kuna yule mtu huwa ana Kemboi sababu alikuwa na shida kwa mahali alikuwa. Ametoka sababu ya shida. Huyu mtu huwa anatoka, na akitoka either upatwe na challenges zingine, maybe uende upate challenge kama hii ya kunajiziwa, upate mimba, ama upatwe na shida ingine. Ama utoroke uende upate bahati. Uende upate bahati, uandikwe, upate kazi, ufanye kazi na ufanye na maybe. Ama wengine unaweza Kemboi uende udipotiwe direct. That is one type of Kemboi. Another type of Kemboi ni yule mtu mwenye mahali ako kazi hateswi. Hana shida yeyote, lakini anaongozwa na mwili. Anaongozwa na mwili. Wale watu wenye hawawezi fumilia bila kuwa na wanaume. The same people ni wale watu wenye wanapenda kupoda raha. Na huwa wanasikia ati nje ukienda kuko na istraha. Istraha ni kuenda raha, kuko na starehe, uko na starehe na kuko na freedom. Hawa, this is the type of Kemboi mwenye huwa anatoka purposely aende afanye either umaraya apate pesa, ama aende apate freedom ya kukua yeye, hakuna mtu mwenye anamwambia. Na hawa watu huwa wametoka nje na wako na experience. Wengi wao huwa wako na experience.
wako na experience. Na wengine maybe hata hawakuangi na experience. Huwa wanatoka, wanaenda, wanapatana na wanaume, maybe wapate mimba, lakini wengi wa hawa hawapatangi mimba. Hawapatangi mimba na hawapatangi shida. Kitu yenye hii huwa wanafanya, either wanaenda wanauawa hofyo hofyo, sababu maybe mtu ameenda kwa zile, kwa ile tamaa yenye ako nayo, anaenda anapatana na wanaume, amepatana na watu wengine, amepatana na wanawake wengine, wameanza kunyang'anyana wanawake. Na umesikia hii case ya watu wengi sana, vile makemboi huwa wanauananga. Okay, another type of kemboi ni yule mtu mwenye huwa anatoka nje, huwa mwenye anatoka nje akijua yeye ametoka nje kuenda kufanya kazi apate pesa mingi. Alikuwa ameandikwa 1,900 riyal, na alifanya mahesabu zake akaona hii kazi haiwezi nitosha, pesa yenye napata ni kidogo, nataka pesa mingi. So yeye em yake anatokanga kwa ile nyumba aende nje aende kupata kazi, afanye kazi mahali apate pesa mingi. Yeye amko pale sababu ya pesa, apate pesa mingi aweze kujisaidia. So hawa watu wanakuanga wazuri sana, sababu mtu akitoka anaenda hashaguangi kazi, huwa anaenda, akienda nje anaenda anapata kazi kwa nyumba yenye amepata, bora askie analipwa pesa mzuri, anaenda pale anaweza maliza hata miaka 3, miaka 4, miaka 5, lakini akirudi nyumbani atakuwa na pesa. That is the best kemboi ever. Ukiwa utaweza kuwa wewe ni aina hiyo, uko sawa na you are good to go. Okay, tukirudi hapa kwa hawa wenye huwa wanatoka sababu ya kuongozwa na mwili, wengi wao ndio hawa huwa unaona wakitoka nje wataenda wapate, hakuna vile utasikia mtu akisema ati ataenda kazi kufanya kazi mahali. Hapana. Sababu gani? Anataka freedom. One thing, anataka freedom. Akienda kufanya kazi atafungiwa either for 1 month, na hataki, anataka aende alale na wanaume. Utasikia hawa ndio huwa wanasema mimi siwezi fanya kazi kwa Msaudia, siwezi fanya kazi kwa Mkatari, siwezi kafanya kazi, sababu anajua huko kuna kazi mingi, anatakanga kufanya kazi yenye ni soft na apate pesa kwa haraka. So hawa ndio watu huwa unasikia wanaendanga wanapatwa na shida, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Another type ya kemboi ni wale watu wenye huwa wanatoka sababu wengine wametoka. Yeye hajui anatoka kwa nini. So wakati ametoka unaenda unapata yeye hajui ako kwa nini ako nje. Ndio hawa wenye unasikianga anaenda amepatana na hao mapakistani sababu yeye aim yake ni akae tu nje, hana aim, hana motif, hana kitu amepangia sababu ya kutoka. Alitoka sababu wengine wanatoka. Yeye hayuko kwa kupatana na wanaume, yeye hayuko kutafuta pesa, na yeye hayuko ako pale tu sababu ya wengine wako pale. Ndio hawa wenye huwa unaona this category ya huyu msichana. Sasa turudi kwa case ya huyu msichana. Huyu msichana inasemekana yeye alienda akapata mimba ya Mpakistan. Na wakati alipata mimba, alipatwa na shida. At the end, alizaa mtoto. After kuzaa mtoto tena, akapatwa na shida yenye imbidi aende apelekwe kwa hospitali. Na kama unavyojua, wakati mtu ako kemboi, hauna usaidizi yeyote, hata madarara wenye muko na wao, wakiona wewe umegojeka, uko to an extent maybe ya kukufa, huwa wanakuwa That is a little. Inakuanga hivyo sababu nani ataweza kubali kukaa hapo ukufe, akuje ashikwe, asemekane ni wewe ni yeye amekuwa. So hata hawa madarara ikiwa waliweza kumfukuza ama waliweza kumtupa nje, huwa wanaweza kumtupa nje ndio wao wenyewe wawe on the safe side ya kuwa hawako pale part ya kumuua. Okay, wakati kulingana na kesi ya huyu msichana, kulingana na vyenye nimefanya my investigation, huyu msichana aliweza kuzaa na mtoto wake akawa kuna darara mwenye anakaa na yeye. Okay, na wakati alikuwa akikaa na huyu mtoto, huyu msichana aliweza kugojeka na akapeleka hospitali. Bado darara ako na huyu mtoto. Na ukiangalia huyu mtoto ako on
ako safe sana na ako na afya. Angekuwa akiteseka, angekuwa darara mwenye alikuwa na yeye anamtesa, huyu mtoto hangekuwa na afya na hangekuwa vile ako. So tupongeze darara mwenye ako na huyu mtoto. Okay, na wakati kulingana na kesi ya huyu msichana, wakati huyu msichana aliweza kuenda kwa hospitali, alishikwa na ndiko akapelekwa deportation. What we know, mtoto kitambo atolewe kama Saudi Arabia, apelekwe Kenya, kuna kuanga na very big process ya kutoa mtoto Saudi Arabia kumpeleka nyumbani. Process inakuanga defu sana. To my investigation na what I have come to understand about this case, huyu msichana wakati alipelekwa kwa deportation, amejaribu kuambia watu, kuambia huyu darara amletee mtoto. Hakuna the way huyu darara anaweza chukua mtoto ampeleke deportation. Sababu gani? Kulingana na vyenye mimi nasikia na watu wenye wanaelewa waandike kwa comment section, hakuna vile utaweza toa mtoto from nowhere apelekwe deportation. Okay, it is a process. So huyu darara anaambia huyu msichana, wewe fanya hivi, fika nyumbani. Ukishafika nyumbani tutajua vile mtoto atakuja. Kumekuja huyu msichana mwenye sasa anaongea akisema yeye ako side ya kusave huyu mtoto msichana na ako safe ya kutafuta justice ya huyu mtoto. One thing that I have come to realize that huyu msichana haelewi ni this is a process. This is a process. Hakuna vile huyu mtoto ataweza shukuriwa ati atolewe from nowhere apelekwe deportation. Yes. Wengine wetu wa Kenya tunakuanga na tunaangalianga tu side moja, but for me I look both sides. Darara sioni makosa yake. Sababu gani? Angekuwa na makosa, angekuwa ameshukua huyu mtoto, amekaa na yeye kwa hiyo muda, huyu msichana amekuwa kwa hospitali na amekuanga mgonjwa. To talk the truth, huyu msichana ikiwa amekuwa mgonjwa, alikuwa akitoa pesa wapi ya kulea mtoto? So darara ndiye alikuwa akisaidia kulea mtoto. Hata ikiwa tunasema madarara ni wabaya, tuangalie on the other side. Na tusikue tu tunaangalia ati one side ati sijui mtu amefanya makosa, tuangalie hata kawema kake kadogo Kenya amefanya. Okay? Huyu msichana mwenye sasa kuongea, kuna kitu moja sisi wa Kenya tunakuanga nayo kiberebere ya kuleta kila kitu kwa social media. Umeona mahali kwenye, kuna mahali darara alikuwa yeye mwenyewe amejileta kwa deportation. Akuje ndio aweze kuongea na huyu msichana, amuelezee vile mambo iko. Na akakuja na mtu wa embassy ndio aweze kumuelezea vyenye itakuwa. Lakini wakati walikuja, waliweza kumtusi. Wale wa Kenya wenye wako deportation waliweza kumtusi wakimkemea wakimwambia aende siji anataka kutoa mtoto, kuuza mtoto. Hatuwezi elewa ni kwa nini ama ni nini until darara mwenyewe aongee na yeye aelezee side yake ya story. So wewe mwenye uko pale, story ya huyu msichana imeenea sana kwa social media, lakini for me what I know, mtoto hakuna vile ataweza atitolewa from nowhere ati sababu wewe umeshikwa umepelekwa deportation ati sasa ati wabebe mtoto wamlete deportation. Na hakuna the way mtoto ataweza aenda apelekwe kwa airport apandishwe tu gari aende nyumbani. But kulingana na hawa watu vyenye wamekaa Saudi Arabia, kuna vile maybe wanaweza panga, wewe ukishafika maybe wataweza panga na embassy ama wapange vile mtoto anaweza kuja na mtu mwingine, watoto wengine wakiweza kuletwa. So mimi na side nasema hivi, ikiwa wewe umekemboy, tuache kuwa tukienda kukula raha. Ikiwa haujui mambo na kujipanga, wachana na wanaume, washa tukue watu wa kufanya kazi tupate pesa. Tulikuja huku gafu kutafuta pesa, lakini si hatukukujia watoto. Sababu wengi wetu, watu wengi huwa wanazalishwa na hawa mapakistani, na upakistani mwenyewe ataenda kwao, wewe utabaki na mtoto ukihangaika na yeye. So write in the comment section vyenye hawa watu huwa wanakemboy, wanaenda kulalalala na wanaume, hata maybe hata hajui mtoto baba ya mtoto ni nani. Is it okay? I usually create awareness, guys. Mimi siletangi news.
Sisemi msichana ati amefanya, ati ako safe kuenda na bila mtoto wake, lakini afanye nini? Hawezi toka deportation aende mtoto. Huyu msichana mwenye kuongelelea hii case, makosa yake ni anasema vizuri sana, ati hata utasikia nitawaelekea hapa, ati anasema vizuri sana, ati yeye hata alipanga mgomo. Of which hii mgomo, tumeona watu wengi sana, deportation wakipotea, wakienda, wakiendanga, wanaenda wanafishwa, wanaenda maybe mtu anafungwa, unapanga mgomo ya nini? Unapanga mgomo ya nini kwa nchi ya wenyewe? Unafaitia nini wengine justice, na wewe mwenyewe haujaweza kujifaitia justice for yourself? Washa tujuange ni nini tunaanzisha. Ikiwa kuna kitu unataka kuanzisha, jua consequences na side effect of that thing. Let us hope ati huyu mtoto ataweza kuenda nyumbani, kurudishwa Kenya salama salamin, na huyu Darara ataweza kuelewa huyu mtoto ni wa nani. Sababu hata vyenye ako, huyu akiweza sema hata shukua huyo mtoto, hata lea huyo mtoto, atatupa huyo mtoto nje, mtamfanyia nini? Ni kwa upendo wake tu ndio ameamua kukaa na huyo mtoto. Iko hivi, huyu dem alitoka hospitali, amekuja na operation hapa, akona wiki tatu hapa. Huyu dem amekuwa kilia, amekonda, mtu akona operation, hakuna chakula mzuri anakula, anaishiwa na damu, ni sisi tunashinda hapa tukigoma apeleke hospitali, hakuna mtu anampeleka hospitali. Tunashinda tukirukaruka kwa maukuta ndio makaroa kuja apeleke demonyo hospitali. Dema anafikiria mtoto wake. Dalala amekuwa akipigia dalala amletee mtoto. Dalala anamwambia wewe rudi Kenya, wewe enda Kenya, tutakutumanishia mtoto. Mtoto ni mzigo. Mtoto ni mzigo, mtamtumanishia. Mtamtumanishia mtoto aje? Wewe rudi Kenya, kama hutaki kwenda Kenya basi kapo deportation, shauri yako na uko mgonjwa. Dalala anaongea vibaya. Aya, tukasema juu sasa mtoto hawezi ingia. Huyu dem wafanye njia nyingine, atorokeshwe aende akutane na mtoto wake. Wataki. Wanasema iwezekani, but kuna dem alikuwa hapa. Kuna huyu jamaa anafanya embassy, anajiita John. Alikuja akaita dem fulani hapa mjaluo, akamtorokesha. But wataki kutorokesha huyu mwenye akona mtoto. Kwa nini? Mbona msitorokeshe huyu akona mtoto aende akutane na mtoto wake? But dalala wao nataka tu kukaa na mtoto wa wenyewe. Wao nataka unajifanya unashughulikia mtoto na kuna kitu tunashughulikia. Leo ndio imebidi tumegoma wa Kenya wote hii deportation. Ndio tukakuingisha box kwa kuja na mtoto. Na bado ulikuwa unaitisha pesa. Sisi tumefanya kuchanga pesa hapa. Ukafika na mtoto pale kwa gate, na ukakata kutoka na mtoto kwa gari aone mamake. Utaki mtoto aone mamake, utaki kupea mtoto mamake, utaki kupeleka mtoto children's home, unataka mama aende Kenya bila mtoto. Atenda aje Kenya bila mtoto? Unasema utamshughulikia na mshughuliki. Nyinyi mnangoja dema aende Kenya, mgeuze Kiswahili. Sivyo ndo mko mnataka? Sivyo ndo mko mnataka mgeuze Kiswahili? Mtoto aende Kenya, mwanze kusema oh sijui mtoto aliendanga aje, sijui alifanyanga aje, sijui alifanyanga aje. Juu mnataka mbaki na mtoto, mteka advantage, mwanze kuuza mtoto, ama mpeane, ama msijui mtamfanya nini. Namtaki kupea mtoto kwa mamake, namtaki kukembuisha mama mtoto, akutana na mamake. Mnataka aje. Simfanyie mtoto process. Mtoto si wa Mwarabu, mtoto ni wa Egyptian. Niyo story na ugonjwa sitaki kujua. Mimi aje yangu ni mtoto wa bondi na mamake warudi Kenya. Sasa juu nimeanza nimegomesha, mnaanza kusema mtapeleka mtoto children's home. Sasa ndio mmejua mtapeleka mtoto children's home. Mpe mtoto mamake arudi Kenya. Embassy ifanye process. Hata saa hii kumekuja mkubwa hii deportation. Amekuja akasema huyu msichana atashughulikiwa na mtu mwingine. Huyo deportation anaonekana wanajiona na dalala. Chenye mko mmepanga haitafaulu. Chenye mko mmepanga na mtoto wenyewe, mkae mkijua mtoto mwenyewe atarudi kwa mamake. Na mwache ujinga kutusiana. Tuko na mamake hapa. What is your opinion upon this story? Thank you guys for watching. Continue subscribing, like, comment and share.